Sunrise ujasiriamali ni ajira. Karibu kujifunza kwetu. Asante. Karibu katika kipindi chetu cha leo. Leo nakwenda kuzungumzia sababu zipi ambazo zinapelekea sabuni ya maji kuchubua na pia sababu zipi ambazo zinapelekea sabuni ya maji kujitenga chini. Asante. Usika nami. Tunakwenda kuanza na sababu ya sabuni ya maji kuchubua. Sababu ya kwanza pia kutokuwa na vipimo sahihi. Vipimo sahihi maana yake mwalimu amekufundisha vipimo hivyo unaweka vipimo zaidi ya vile ambavyo vinatakiwa. Hiyo ni sababu ya kwanza kutokuwa na vipimo sahihi. Sababu ya pili ambayo inapelekea sabuni ya maji kuchubua kupitwa na wakati kwa kemikali. Kuna kemikali zimekaa muda mrefu zimeexpire, kwa hiyo kupitwa na wakati kwa kemikali inasababisha sabuni ya maji kuchubua. Kabla hatujakwenda kwenye kwa nini sabuni ya maji inajitenga, ngoja nikuelezee vizuri hapo kuhusiana na vipimo sahihi vya kemikali. Hasa kati ya kemikali ambazo zinapelekea sabuni kuchubua kuna soda ash na sulfonic acid. Tukumbuke sulfonic acid ni asidi, soda ash ni base. Kwa hiyo soda ash ikizidi sabuni hiyo itachubua. Sulfonic acid ikizidi sabuni hiyo itachubua. Kwa hiyo tuwe makini sana na hizo kemikali ambazo ni hatari sana kwenye sabuni yako. Asante. Saizi tunakwenda kuangalia kwa nini sabuni ya maji inajitenga. Kuna sababu nyingi ambazo zinapelekea sabuni ya maji kujitenga. Moja wapo kwanza kuzidi kwa soda ash au sulfonic acid. Soda ash au sulfonic acid ikizidi hiyo sabuni yako itajitenga, itakuwa nyeupe chini hivyo, afu sehemu nyingine itakuwa na rangi kama hiyo ya blue. Hiyo moja ya sababu ya kujitenga kwa sabuni yako ya maji. Sababu nyingine ambayo inapelekea sabuni ya maji kujitenga kuzidi kwa chumvi. Chumvi utakuta imezidi. Chumvi ikizidi kiwango ambacho mwalimu amekiandika au amekielezea, lazima sabuni ya maji hiyo ijitenge. Yaani maana yake ijitenge kwa sababu chumvi inaleta uzito na pia inapunguza uzito na inatengeneza sabuni ya maji kujitenga kabisa, kuwa yani sabuni upande wake na hizi kemikali zingine zinakaa upande wake. Sababu nyingine ambayo inapelekea sabuni ya maji kujitenga kuchanganya kwa rangi. Mfano kuna rangi ya blue na kuna rangi ya blue bahari. Hizo rangi watu wengi wanazichanganya. Na ukishazichanganya rangi hizi sabuni yako haitakaa sawa, maana yake itajitenga. Blue bahari itakaa upande wake na blue ya kawaida itakaa upande wake. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya mwisho ambayo inapelekea sabuni ya maji kujitenga. Hiyo kuzidi kwa rangi au kuchanganya kwa rangi. Rangi unachanganya kwamba mbili tofauti. Unaweza kuweka kijani na blue. Kwa hiyo inasababisha sabuni ya maji kujitenga. Nadhani umeshaanza kunielewa. Usisahau kusubscribe account yetu ya Sunrise TZ ili uweze kupata notification mbalimbali na video zetu mbalimbali ambazo zinaelezea utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani. Mimi ni mwalimu wako Fasadi Salanga kutoka Sunrise. Usisahau kusubscribe account yetu, kulike na kushare. Kama una wazo lolote, comment chini pale, mimi nitalifanyia kazi. Asante.